Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, honorable ministers, members of the media, distinguished ladies and gentlemen. Mheshimiwa Paul Kagame, Rais wa Jamhuri ya Rwanda, waheshimiwa mawaziri kutoka Tanzania na Rwanda mliopo hapa, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, habari za mchana. Wanyarwanda mnasikia Kiswahili? Mnasikia eh? Haya. Today the President and I had very constructive discussions building on the long-standing relationship between our two countries. Zinashirikiana katika nyanja za biashara, uwekezaji, kilimo, nishati, mafuta, miundombinu ya usafiri, lakini pia ulinzi na usalama na uhamiaji pia. Kwa ujumla, muda mfupi uliopita tumetoka kwenye mazungumzo. Tulianza mazungumzo ya ndani mimi na Mheshimiwa Rais, lakini pia tumekaa mawaziri wetu na maofisa wetu, tumejadiliana mambo kadhaa, na kubwa katika hilo ni biashara na uwekezaji ili kukuza chumi zetu. Kwa furaha kabisa niwaambie tu kwamba biashara yetu kati ya Rwanda na Tanzania imekuwa hadi kufikia shilingi bilioni 644 mwaka jana. Kampuni zilizowekeza nchini Rwanda ikiwemo nyingi tu: Bahresa, Magodoro Dodoma, Discount Center, Jambo Plastic, Sugar Enterprise, Sagar Enterprises, Buffalo Traveling Tours, Maximo Africa, Gasabo Grain Milling Company, LCM Delta Company, pamoja na Matrix Integrated Consultancy. Kama kuna nyingine nimezisahau zitanisamee, lakini kampuni nyingi zimekwenda kuwekeza kule pia. Maeneo mengine ambayo tumezungumziana ni masuala mazima ya mawasiliano kati yetu, mawasiliano, njia za mawasiliano, ule mkongo wa mawasiliano tayari ndugu zetu wa Rwanda wanatumia, lakini wanahitaji huduma zaidi. Tumekubaliana tukubaliane ili tuendelee kutumia huduma hiyo. Hatukusahau masuala ya kuhakikisha nchi zetu mbili zinakuwa salama na zinakuwa na utulivu. Kwa hayo kwa ufupi ndio tuliyozungumza. Tumezungumza ushirikiano katika nyanja za kimataifa. Asante sana marais kwa hotuba zenu, na nakushukuru. Kidogo nitoe Kiswahili mahali ambapo Mheshimiwa Paul Kagame, Rais wa Rwanda, aliamua kwenda kwa lugha ya kigeni.